السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكلت أفهم، إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. تنهندليا نصوم لنحو كتاب مقدمة الطلاب في علم الإعرابين، الدرس الخامس والتسعون. هين دراسة تسين نتانو، الدرس الخامس والتسعون. Hii ni darasa ya 95. Babu la, huu ni mlango wa la. Babu la, huu ni mlango wa la. Ila mjua, anna la kwamba la, tansibu nakirati, inazinasibisha nakra, bighairi tanwini, lakini pasi na tanwini. Ila mjua, anna la kwamba la, tansibu nakirati, inazinasibisha nakra bighairi tanwini, nakra hizo zinakuwa pasi na tanwini. Lakini idha basharati nakira, pindi hiyo la itakapovaana na nakira, yani baada la kisha inakuja hiyo nakira. Tumeelewana? Lakini wala mtatakarari la, na isikaririke ile la, zisije mara mbili wala mara tatu. Wala mtatakarar, na haikukaririka hiyo la, haikuja zaidi ya mara moja. Kakaulika, kama kusema kwako, la sayara tafil mahatwa, hakuna gari stendi. Kwa sayara hiyo ni nakira, lakini kwa sababu imevana na la, meelewa, imenasibika bighairi tanwin. Wairabu la nafiatu liljinsi, la ni yenye kukanusha jinsi. Taamala amala inna, inafanya kazi kazi ya inna. Nako ni nini? Tansibul isma wa tarfaul khabar. Sayyarata ismuha mabniyun ala alfathi fi mahalli nasbi. Fi almahat wa jaru wa majrur mutaallikun bimahdhuf. Khabaru la takdiruhu kainatun aw istakarrati. Kukadiriwa kwake hiyo habari ni kaina au ni istakarat. Fa in kana ismuha mudafa, ikiwa ismu yake ni mudafu, yakunu mansuba, itakuwa ni yenye kunasibishwa. Kakaulika, kama kusema kwako, la sayyarata sa'idi fil mahatwa. Fa in kana ismuha mudaf, ikiwa ismu ya la ni yenye kudhifishwa, sawa, yakunu mansuba, pia inakuwa ni yenye kunasibishwa hivyo hivyo. Kakaulika, la sayara tasaidi fil mahatu, hakuna gari, meelewa, ya saidi stendi, sawa. O sayara ni mulafu, said ni mulafu ni ilaihe. Fatakulu fil irabi, la nafiatu liljinsi, tahamala amala inna, tansibul isma tarfa ulkhabari. Sayyarata ismuha mansubun biha, sayyarata mudaf, wa sa'idin mudafun ilayhim, fil mahatwati jaru wa majurur, mutaallikun bimahdhuf, khabaru la, takdiruhu kainatun aw istakarrati. Sawa. Ad-darsu as-sadis wa tis'un, hii ni darasa ya 96. Darasa ya 96. Fa ilam tubashirha, endapo la haitavanana na nakira. Fa ilam tubashirha, itakapokuwa la haikuvana na nakira, wajaba rafu, kunapasa kurufaisha. Wajaba rafu, wajaba tikiraru la, na kunapasa kukaririka la, ije mara mbili la na kuendelea. Fa ilam tubashirha, endapo la haikuvana na nakira, wajaba rafu, kunapasa kurufaisha. Wa wajaba tikiraru la, na kumepasa kukaririka la. Sawa. Nahau, la fil mahatati sayaratun, hakuna stendi gari, wala jawala, wala hakuna pikipiki.
وَإِرَابُهُ لَا نَافِيَةُ لِلْجِنْسِ مُلْغَاتُ ni yenye kupuuzwa, ndio maana sayara tu, jawala tu, umeelewa? La amala laha, haina kazi la iliyofanya. Fil mahattu tijaru wa majrur khabaru mukaddam, sawa. Sayaratu mubtada muakhar, wala alwawu harfu atfi, la matufun ala la alula, ala la alula ni yenye kutufishwa juu ya ile la ya kwanza, wa hiya mudhahatul aidha, nao ni yenye kupuuzwa vile vile. Jawalatu matufatun ala sayara, jawala nayo ni yenye kutufishwa ala sayara, juu ya sayara. Fa intakararati, ikikaririka la, ikija mara mbili, jaza imaluha wa ilghauha, kuna juzu kuifanyisha kazi na kuipuuzisha isifanye kazi, sawa. Fa intakararati, endapo la itakaririka, imegandana melo, imevaana melewa na nakra, lakini imekuja mara mbili, sawa, jaza imaluha wa ilghauha. Fa inshita kulta la sayarata fil mahattati, kama vile mwanzo, wala jawalata, melewa, bifatihi sayara wa jawala, kwa kuitia fataha sayara na jawala, hapo la imefanya kazi. Wa irabu la nafiatul jinsi, sayara ismuha mabni ala alfatihi fi mahali nasbi fil mahatu tijaru wa majrur mutaliku bi ma'dhuf ghabaru la takidiruhu kainatun aw istakara. Wala alwawu harfu atfi, la nafiatu lil jinsi tamalu amala iwa pili, inna tansibu lisma wa tarfau la khabari, jawalata ismuha mabni ala alfatihi fi mahali nasbi wal ghabaru ma'dhuf dalla alayhi ma qablahu, imedulisha ile iliyokuwa kabla yake, ni kainatun au istakara. Wa inshita, na ukitaka, kulta utasema la sayaratun fil mahattati wala jawala, hakuna gari wala hakuna pikipiki, lakini la ni mulghatun la amala laha. Kwa sababu gani? Bitikirari laha, imekaririka la, maelewa. Wa irabuhu la nafiatun, asema hii ni la ni nafiatun, hasemi ni nafiatu lijis, asema ni nafiatun, mwanaelewa. Lakini tamal amala laisa, inafanya kazi kazi ya laisa, kaondoka kwenye ina, vitabu vyenu viko sawa sawa. Tarfa ulisma, asapa imegeuka, inarufaisha ismu wa tansibu alkhabar. Sayaratun ismuha marfuun biha fil mahatu tijaru wa majrur mutaliku bi ma'dhuf khabaru la takdiruhu kainatun aw istakarra, wala alwawu harfan fi la nafiyatun ta'malu amala laysa, jawalatun ismuha marfu'un biha wal khabaru ma'dhuf dalla alayhi ma qablahu. Tunaendelea, habari ya la imekwisha hapo. Babul munada, huu ni mlango wa munada. Kuna kitu chaitwa munada. Munada ni kile kinachoitwa Almunada khamsatu anwa'i. Munada ni nawi ngapi? Ni nawi tano, namna tano. Kuna almufradul alam. Ya kwanza ni mufradul alam, ismu mufrad, meelewa? Ya kwanza. Wa nakratul maksuda, na nakra yenye kukusudiwa, ni nakra lakini akusudiwa mtu maalumu. Wa nakratu ghairil maksuda, na nakratu ghairul maksuda, isio kusudiwa mtu, ni nakira lakini kaitamka kipofu, ababatiza tu yoyote atakayepatikana. Walmudhafu na mudhafu, walmushabahu mil mudhaf na mushabahu mil mudhaf, ile ambayo haitimii. Wa amma almufradul alam, almufradul alam wa nakratul maksuda, hizi mbili, fayubna yani ala dhammi, mufradul alam na nakratul maksuda, hizi uwakiwa juu ya dhuma. Fa amman mufradul alam wa nakratul maksuda tu, fayubna yani ala dhammi min ghairi tanwin, pasina tanwin. Fa mithalul mufradil alam kakaulik ya salimu, ya Saidu, ya Muhammadu, usitie tanwini tu. Wa irabuhu ya harfu nidai,
sawa, salimu munada ndo anaitwa salim, mabniu ala lami fi mahali nasbi, biya kwa ya ha? Wa mithalu nakaratul maksuda tika kaulika ya rajulun idha kasata rajula muayana, utapakapu mkusudia lakini rajulu muayana, mwenye kuainishwa, umewaona lile kundi wamwelekeza mkono wasa ya rajulan hivi, hiyo ndio nakaratul maksuda, nakra lakini ya mtu mwenye kukusudiwa eh. Wa irabuhu ka irabi ya salim, kama irabu ya salim wa wa thalathatul bakia, na hizi namna za munada tatu zilizobakia zote hizi mansuba tu la khairu, zenye kunasibishwa hakuna na vinginevyo, nao ni mudhaf na mushabba bin mudhaf na nakaratu ghairul maksuda. Famithalu nakarati ghairil maksuda, mfano wa nakira isiokuwa mwenye kukusudiwa, kakaulil ahma, ni kama kusema kwa kipofu, asema ya rajulani kudini, ya rajulani kudini, e kijana nikokote, ya rajulani kudini. Wa irabu ya harfu nidai, rajulan munada mansubun biya, kud fiilu amrin mabini ala sukun, walfailu dhamiru mustatirun juban takdiruhu anta, wanunu lilwiqaya, nuni ni ya kukinga, waliyau mafulun bihi mabiniyun ala sukuni fi mahali nasbi eh? Wa mithalu lmudhaf kakaulika ya ghulama zaidi, ya ghulama zaidi, e kijana wa zaidi, ya harfu nidai, ghulama munada mansubun biya, imenasibishwa. Kwa hiyo ya harfu nidai ulama mudhaf, zaidi ni mudhafun ilayhi, majrurun bil idafati, wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhiri. Wa mithalu mushabbahi bin mudhaf, na mfano wa mushabbahi bin mudhaf kakaulika ya kabihan fiiluhu, e mbaya vitendo vyake, hiyo ndio shabihan bil mudhaf eh. Wa irabuhu ya harfu nidai, kabihan munada mansubun biya, imenasibishwa kwa ya. Wa huwa sifatu mushabbaha, neo ni sifatu mushabbaha bismil fa'il, ni sifa yenye kufananizwa na ismu fa'il eh. Iyo fi'ilu ndio fa'ili wake, marufuun sawa, fi'ilu mudhaf, wal ha'u mudhafun ilayhi mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri sawa. Twende Ad-darsu thaminu wa tisuun, hii ni darasa tisina nane. Ad-darsu thaminu wa tisuuna, babu lmafuulu mina ajlihi, huu ni mlangu wa mafuuli mina ajlihi. Babu lmafuuli mina ajli, so mafuulu, mafuuli mina ajlihi, huu ni mlangu wa mafuuli mina ajlihi. Wa wasmu lmansub, mafuuli mina ajlihi ni jina lenye kunasibishwa, alladhi ambalo yudhkaru hutajwa, bayana li sababi wuku'i al-fi'l, kwa kuweka wazi sababu gani ya kutuka hicho kitendo eh. Kakaulika kama kusema kwako, kama aliyun amesimama ali, sasa utakayoeleta ni sababu ya kusimama ali, ihtirama lil ustaz, kwa kumheshimu mwalimu. Kwa hiyo ihtirama ni maf'ul min ajli ha eh? Fa inna ihtirama, akiwa ihtirama ma dhukira iliyotajwa, ma dhukira, dhukira imetajwa, hiyo maana ya ihtirama. Dhukira imetajwa libayani sababi wuku'i al-qiyami, kwa kuweka wazi sababu ya kutoka kisimamo, mina ali kutoka kwa ali, kwa nini ali kasimama, ihtirama lil ustaz, kwa kumheshimu mwalimu eh. Wa irabuhu kama fi'lun madhin mabniyun ala fathin dhahir, aliyun fa'ilun marfu'un, ihtiraman maf'ulun min ajlihi mansubu sawa. Babu lmaf'uli mahu, huu ni mlango wa maf'uli mahu. Wa huwa lismu lmansub, nao ni jina lenye kunasibishwa, alladhi ambalo yudhkaru hutajwa, libayani manfuila mahu lfilu, ambaye kimetendwa pamoja naye kitendo, au kwa kusuhubiana naye kimetendwa hicho kitendo. Huo ndo mafuulu mahu, kimetendwa kitendo pamoja naye. Mwanaelewa?
kakaulika kama kusema kwako, jaa salimun, amekuja salimu, wa ghuruba shamsi, na pamoja na kuzama jua. Vile aja jua lazama mida ile, fa ina ghuruba shamsi, hakika kuzama jua, dhukira kumetajwa, libayani mafu ila alfilu, kwa kuweka wazi kile ambacho kimetendwa kitendo, bimuswahabati, kwa kusubiana. Kwa hiyo kule kuja kwake kumesubiana na muda ule wa magharibi. Wa irabuhu jaa fi'lu madhi mabniyun ala fathin dhahir, salimun fa'ilu marfu'. Alwawu wawul ma'iyya, ni wawu ya upamoja, wawul muswahaba. Ghuruba maf'ulu mahu mansubu, ghuruba mudhaf, wa shamsi mudhafun ilayhi. Wa amma khabaru kana wa akhwatiha, amma khabaru kana na nduguze, wa sumu'inna wa akhwatiha, wa maf'ula dhanna wa akhwatiha, na maf'ulu wawili wa dhanna na nduguze, kadita kadamati mansubati hao wametangulia. Kata kadamati amthilahuna, imetangulia mifano yao. Fi marfu'ati al-asma'i, katika majina yenye kurufaishwa. Fala auda wala i'ada, hakuna haja ya kurudi. Auda ni kurudi, i'ada kurudi, zote hizo masdari zake. Twende adasu tasi wa tisuna, hii ni darasa ya 99. Babu lismi al-makhsus, huu ni mlango wa ismu yenye kuhusiwa, yenye kuhusiwa, jina maalumu lenye kuhusishwa katika msemo, la usiwa, makhasus au makusud. Pia ni vizuri kusema makhasus au makusudi, sa lenye kukusudiwa sa. Wa wasmu dhahir, na wajinina lilo waziwazi. Muarrafu, lenye kuarifishwa bial. Wa wasmu dhahir, na wajinina lililo wazi katika kutamkwa. Muarrafu bial, lenye kuarifishwa kwa al. Au bil idhafa, au lenye kuarifishwa kwa yudhafa. Sawa. Yudhkaru limetajwa, baada dhamiri mutakalim, baada ya dhamiri ya mwenye kusema. Wamahu ghairuhu, na akiwa pamoja naye mtu mwingine. Imanahanu sile, meelewa? Ghaliman mara nyingi. Yudhkaru hutajwa, baada dhamiri mutakalim, kina nahanu, baada ya dhamiri ya mwenye kusema. Wamahu ghairuhu, akiwa pamoja naye mtu mwingine au asiyokuwa yeye. Ghaliban mara nyingi. Pia inatajwa libayani al-maqsud, ili uweke wazi makusudi. Min dhalika al-dhamir, ya hiyo dhamiri yule kwa hiyo. Nahanu kakaulika, nahanu sisi, sisi nini? Sema at-talaba, sisi wanafunzi. Nuadhimu al-ustadh, asati, tunawatukuza walimu. Nahanu talabata, sisi wanafunzi. Nuadhimu al-asati, tunawatukuza walimu, ndiyo tabia zetu. Kwa hiyo atwalabata hiyo ndio ismu makhsusi, maelewa? Imenasibishwa kwa takhsisi hiyo, maelewa? Au inna mashara twalibin, hakika sisi kundi la wanafunzi. Shi'aruna aljiddu, alama yetu au nguo yetu ya ndani, maana tabia yetu, fulana yetu ya ndani. Aljiddu ni kujipinda, ni jitihada. Fairabu almithali alawwal, nahnu dhamiru munfasil, mubtada'un mabniun ala allahi fi mahalli raf'. At-talaba mansubu ala al-ikhtisasi, at-talaba hiyo ismu imenasibika ala al-ikhtisasi, juu ya kuhusika. Bi fi mahdhuf, imenasibishwa kwa fi'li ya kuondoshwa. Ujuban, kwa njia ya wajibu. Takiruruhu, kukadiriwa kwake. Ahusu, sawa, ahusu, meelewa? Nahanu ahusu twalabata, sisi na wahusu, sisi wanafunzi, meelewa? Ahusu yon fiile ahusu ndio imenasibisha nini? Atwalaba. Nuadhimu fiil mudhari marfu litajarudihi ani nasib waljazim, walfailu dhamiru mustati wujuban takdiruhu. Nahanu al-asatiza mafulun bihi mansubu, wa alamat nasbihi fatatun dhahiratun fi akhirih, wal jumlatu min al-fi'l wal fa'il fi mahalli raf'in khabarul mubtada'i. Wa irabu al-mithali thani, na irabu mfano wa pili. Inna, meelewa ile asema inna ma shara twalibin, si ndio? Mekumbuka inna harfu tawkidin wa nasbi,
tansibu lisma tarfa wal khabari wana hiyo inna maana kaivuta almudghamatun fiha dhamiru muttasilun fi mahalli nasbi ismuha sawa mashara mansubun ala al-ikhtisas imenasibishwa juu ya ikhtisasi bifili mahdhuf wa fili liondoshwa ujuban takdiru ahusu twalibina maelewa nahusu mashara twalibina nahusu kundi la wanafunzi mashara mudhaf atwalibina mudhafun ilayhi majrurun bil idafa wa alama tujarrihi alya'u niyabatan anil kasrati li annahu jamu mudhakari salim shi'aru mubtada'u marfu bil ibtida'i wa alama rafihi dhammatun dhahiratun fi akhir shi'aru mudhaf wa na dhamiru munfasilu mabni ala sukuni fi mahali jari mudhafun ilayhi aljiddu khabarul mubtada'i wa alama rafihi dhahiratun fi akhirihi liyenye kudhihiri mwishowe wal jumlatu min al mubtada'i wal khabar khabaru inna na jumla mubtada na khabari ni khabari ya inna twende tumalize hiyo ismu al muhram bihi babu ismi al muhram bihi huu ni mlango wa jina linaloitwa al muhram bihi sawa al muhram bihi ni jina linalonasibishwa maelewa kwa kumsemesha au kumuhimiza mukhatwa juu ya kitu chenye kupendwa kinyume chake ni hiyo tahadhiri na kujapo chini almuhadharu anhu al-ighra'u hathul mukhatwab ighra'u ni nini ighra'u ni kumuhimiza unayemsemesha wa muhimiza ala amri mahmud juu ya jambo lenye kusifiwa au lenye kupendwa liyaf'alahu ili alitende walismul mughra bihi na jina hilo lenye kuhimizwa maelewa ni mansubu bifili madhuf linakuwa linanasibishwa kwa fili liondoshwa wakadi yakunu dhalika lismu mukarrara huwa ikawa ismul mughra bihi ni yenye kukaririka ikaja mara mbili maelewa taaluma tutakuja mfano hapo wa ghairu mukarrara na isokuwa lenye kukaririka kuja mara mbili likaja mara moja narudia al ighra'u nini ighra'u hathul mukhatab ni kumuhimiza mwenye kumsemesha ala amri mahmud juu ya jambo lenye kupendwa liyafualahu ili alitende walismul mughra bihi na jina almughra bihi mansubun lenye kunasibishwa bifili mahdhuf kwa fili iliondoshwa wakad yakunu dhalika lismu huwa likawa jina hilo mukarrara ni lenye kukaririka likaja mara mbili mara tatu mara nne yawezekana wa ghairu mukarrar na lisokuwa lenye kukaririka au matufan alayhi au likan lenye kutufishwa anakuhimiza kitu fulani na fulani yani jilazimishe kitu fulani na fulani umeelewa wa ghaira matufan alayhi na sengine lisiunganishwe na kitu chochote famithalu lismi almughra bihi mfano wa ismu almughra bihi ghairi almukarrari ambao haikukaririka halikuja mara mbili sawa wa ghairi almatufi alayhi nasilenye kutufisha juu ya kaulika aswalata wa irabuhu aswalata mafulun bihi lifili mahdhuf ni mafulun bihi kwa fili liondoshwa takdiruhu ilzami swalata lazimiana na kuswali wewe ni kitu cha heri ndio amwambie mtu aswalata twaelewana lakini wa mithalu lismi almughra bihi na mfano wa ismu almughra bi almukarrari lenye kuja mara mbili kakaulika ataaluma shekhe kujifundisha kitu muhimu kusoma bwana umwambie mwenzako ilzami taaluma hii taaluma ya pili inakuwa ni taukidu lafzi hiyo wa irabu ataaluma mafulun bihi lifili madhuf takdiru ilzami ataaluma thani taukidu lafzi ni taukidi lafzi wa taukidu almansub mansubu wa mithalu lismi almughra bihi almatuf ale na mfano wa ismu almughra bi yenye kutufishwa kakaulika aljidda walhimma bwana jitahidi lazimiana na jitihada kujitahidi walhima na hima
وإعراب الجد مفعول به ni mafulu bihi li fi'li madhub takdiruhu ilzami aljidda walhima alwaw harfu atfi alhima matufun ala aljidda walmatufu ala almansub mansubu sawa twende tuachapo inshallah azim go tuafikishe